Asante. Hawa ni AICT wa Kongolo kwaya kuu. Umetuletea nyimbo mbili mfululizo. Basi sasa ni wakati wa kuwakaribisha wageni wetu. Bado tunaendelea na huduma kwa Kongolo kwaya, tutawaita tena. Mwalimu, wamejaribu kuimba nyimbo ambazo ni za kitambo, mimi naona. Sio kitambo, za zamani, za wazee wahenga, waimbaji wa zamani, sio wa leo. Lakini pamoja na hayo, utamu kwa pale pale, melody kwa pale pale, na ucheshi na kufurahia kwa pale pale. Unaona tabasamu hilo. Amen. Asante sana kwa wapendwa wetu ambao mnaendelea kutufuatilia. Mchungaji kutoka pale Zion, Philadelphia, Nairobi. Asante sana. Tunaheshimu sana uwepo wako. Endelea kubaki nasi. Naamini siku ya leo utabarikiwa sana. Wangoro kwaya, asante.